Ruto, tumegundua Ruto ndio mjinga amebaki hii Kenya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Baba alipeana 14 days server ifunguliwe. Ruto akaambia baba Raila aende kwa katiba amuonyeshe ni kifungu gani ile inasema rais afungue server. Ruto alisema hivyo. Ametuzunguza mpaka tukaenda maandamano. Tukatoka tutu, vene Kennedy Songa amesema. Tulitoka tutu. Mwenyewe akaitisha dialogue. Ameita Jose Camargo hapa Kenya. Jose Camargo amezurura na watu wa Nyanza ndio wanasaliti baba. Kidero kuwa hapa governor ni Raila Amolo Odinga. Kidero kuwa governor wa Nairobi hapa ni Raila Amolo Odinga. Kama sio Raila, Kidero akenge kuwa governor hapa. Jalango kuwa MP ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Nyanza, viongozi wa Nyanza wamekuwa wapumbavu sana. Every time wanasaliti babu. Mimi nataka niambie Ruto, hiyo server kama mimi sasa Okanga staki. Hiyo staki. Mimi sasa ile kitu naambia Raila, nikikutane na yeye, akae hapo, nikae hapo na venye ananusia mzuri hivyo. Eh? Mimi nitamwambia baba, hakuna kufungua server, ni kwenda barabara. Na tuko home ground. Tupiga watu bao tatu mtungi. Wenye manua alipigwa tatu mtungi. Awezi tuambia wajinga waliisha, unaleta Jose Camargo, aindafie na sava, unatuma mtoto mdogo. Mtu kama Ndindi Njoro, anazaliwa 1992. Mtoto mdogo sana. Ajui kufikiria, ajui kuoga, ajui hata kukula. Unakuja kutuambia ati uko tayari kufungua server. Sisi hatuko tayari na hiyo server. Naambia watu Azimio. Azimio wote, sisi hatuko tayari na server. Tuko tayari na maandamano. Maandamano chika kazi. Dawa ya Ruto ni maandamano. Dawa ya Ruto ni maandamano. Na baba, kama utaki kuwa rais, hama Kenya uende. Potea Kenya. Lakini kama unataka ukikaa hapa, upende usipende, hata juu ya